gaga onge ti no mangaleke jangi. Pocha mane jiji manda sini. Yeah. Yeah. Nyone UDA ananwendi kopete. Nyonano. Uyu mandazi aendelee kumangamanga ama akuje UDA. Wale wanasema UDA akuje UDA nione. Wewe mandazi. Wanasema amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Sawa sawa. Tumekubaliana? UDA mimi niko UDA tayari kwa sababu wao unasema nikuje na niko tayari. Haya asante mheshimiwa rais. Ngoja. Wacha sasa nimpatie kabla ya governor wetu wacha nimpatie senator. Wewe senator sema jambo. Kota itoegi? Kota ji excellency president? Kota I deputy president? Bas your excellency leo hii siku ni yako. Na vile umeongea mambo ya maendeleo tumejipanga na hawa viongozi tumeongea mheshimiwa Mandazi ameongea pale watu wa Kapke Social wamekuandikia mheshimiwa rais ile vitu wanataka na ukiangalia tumekupigia picha itaenda tuwasaidie ya pili mheshimiwa rais hawa watu wote hawa walikupigia kura 100 kwa 100 wengi wa hawa ni wanabodaboda na kina mama mboga kwa ile mpango yako yote tumeweka usisahau hawa vijana na kwa ile mipango tumeweka tutakuja hapa ili tuwafanyie hawa watu wa bodaboda na kina mama ili pia nao wafaidike ya mwisho your excellency hii university hapa ya Sigor ile mheshimiwa Mandazi ameomba pale umetupangia Bomet tukiweza satellite tutashikilia hawa vijana watapata kazi lakini kumalizia ile hospitali yetu iko hapa Sigor tunataka kupunguza uzito pale Longiza utueke ikue level 4 ala pia watu pia wapunguziwe kazi ala mheshimiwa rais karibu Bomet kongo missing watu wote ya Bomet tunawapenda asante sana bwana wetu bwana Barchock atusalimie